Bwana asifiwe. Jambo sana kwa mtu mmoja. Lakini mbegu. Leo wewe ni kwa watu wa saa nitikarai. Wewe ni mzee kwa nitikarai. Fanya kazi ile Mungu alikuita. Ile Yesu alisema, mwenendo kumenguni, mkapatize watu kwa jina la Baba. Nataka mtu anisome Mathayo 28. Verse 18. Mathayo 28, mstari wa 18. Hadi 20. Nani anapata? 28. Coming back. 18 to 20. Oh, this is in English. Yes, so together I'm going to show them what's right. Jesus drew near and said to them, I have been given all authority in heaven and on earth. Go there, then go there to the disciples, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you, and I will be with you always to the end of the age. Amen? Amen. Nasoma kwa Kiswahili. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi, enendeni, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Amen. Kuna mwingine pia alisema pale, lazima ubatizwe kwa maji mengi. Amoja watu kwa maji mengi una ubatizwa. Yesu amesema hapa, msisahau kwenda kwa maji mengi, amesema. Mkibatizwa kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Amen. Watu wengine huwa wanataka kusema, kuzima maji mengi. My friends, Yesu alisema, mbatize mkiwafanya watu kuwa wanafunzi wangu katika jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Na bado wao wanataka kubatiza kama patewa he. Yesu mwenyewe yeye mkibala kimi. Ni hapa tusekubwa mazi. Sipeyo hano ya orange. Uzuyu umaliza. Na hata alaza uza. Arabatiza wani mwita. Ma Yesu mwene ya batiza ku mundu mmasi da ya roho ya nina mmasi na mwishu ya mwene mwene saa ya romba nilugurune nilogo wakati Mungu aliumba kulimwene mwote aliwacha roho mtakatifu kwa maji yuliko nana wakitaka mtu akone wanangojea maji asubuhi wanatumulia ya nakone sababu roho alikuwa naishi ndani ya maji kwa maji. Wakati Yesu alikuja, alafu mfano wa njiwa ukatangaza, huyu ndio mwanangu nampenda. Yohana akasema, anayekuja huyu, hata sistahili kwa sababu yeye ni mkuu. Na Yesu akasema, hakuna mwana mume au mtu duniani ambaye anashinda Yohana isipokuwa yule mdogo kwa ufalme wake.